Sasa mnajua agenda ya Azimio la Umoja, chama ile inaongozwa na Raila Amolo Odinga, na ambayo hata baba yetu Uhuru Kenyatta anaunga mkono, inasema inataka kushikanisha Kenya iwe moja. Ndio sababu inaitwa Azimio la Umoja. Kusiwe kuna Mkenya wa kando na wa ndani. Kutuwe kuna Mkenya ametengwa na mwingine anasaidika. Inaleta usawa na maridhiano kati ya jamii za Kenya zote. Sawa sawa? Wale wengine waundako wanakuanga na agenda ya ukabila. Wanaleta hata ile mambo ya vurugu na corruption mingi. Ndio sababu tunawaita Kenya kwisha. Na sisi hatuwezi kuwa kwa muungano wa Kenya kwisha. Sisi tunataka tuwe na Kenya ambayo tutapatia watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Ikiwa timamu, ikiwa pamoja. Na hakuna mwingine atatupeleka hiyo direction ni baba Raila Amolo Odinga.